Heyo, karibu katika video nyingine tena ambayo nakwenda kueleza na kukuonyesha jinsi ya kudownload na kuseti game ya FTS 2024 NBC modi mpya kama unavyoiona hapo hivi. Hii game hivi sasa nimekuletea ikiwa na modi mpya, data mpya, lakini pia jezi mpya na muonekano mpya kabisa, ambapo katika hii hapa video nakwenda kueleza jinsi gani ambapo unaweza kudownload na ukaseti game hii katika simu yako ya mkononi bila kusumbua kitu chochote, ili kusudi mwenyewe uweze kufurahia kuicheza kama ambavyo unaona hapo hivi mimi naicheza. Kwa hiyo katika hii hapo video nakwenda kuwekeza maelekezo mepesi sana, ili kusudi uweze kuipata game hii katika simu yako ya mkononi. Na game hivi sasa imekuja ikiwa ipo fresh sana kama unavyoona hapo hivi. Kwa hiyo kudownload hapa game ni rahisi sana, ambapo utatumia application ya Google Chrome ambayo utaipata kutoka Play Store. Ukisha install itakuwa inaonekana kama hapo hivi. Kwa hiyo utaifungua tu hapo hivi mara moja. Ukishaifungua hapo hivi, utagusa juu kabisa pale hivi katika sehemu ya search. Utaandika link ya hii hapa game bit.ly mkwaju. Baada hapo utaandika kwa herufi kubwa FTS 24 NBC mpya. Kwa hiyo ukiandika hapo hivi ndio utaipata link ya kudownload hii hapa game, ambapo maneno yanaonekana kama hapo hivi. Kuwa makini tu usikose. Kwa hiyo ukishagusa tu hapo hivi yatafunguka. Ikishafunguka hapo hivi itakuja post inaonekana kama hapo hivi, ambapo ukiscroll kwenda chini utakutana na hiyo hapo link ambayo imeandikwa download media fire. Kwa utagusa tu katika hiyo simu iliyoandikwa download media fire, alafu game yako itaingia katika simu yako na utatazama video ya jinsi ya kuinstall, ili kusudi uweze kuinstall hii game iingie katika simu yako na ifunguke kama unavyoona mimi nafunguka kama hapa hivi. Kwa maelekezo ya kuinstall na kudownload ni mepesi kabisa kama hivi. Ukifungua hapa game utatazama timu nyingi sana kama unavyoona hapo hivi za NBC za msimu hapo 2024. Kama unavyoona hapo hivi timu zote zipo, kama unavyoona kila timu na jezi zake, kila timu na wachezaji wake, kama ilivyo katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo utaona kama hapo hivi utatazama usajili mpya. Kwa kila kitu kimekaa fresh sana katika hii hapa game, kana kwamba unaweza kufurahia sana kuicheza hii game. Kwa katika upande wa timu zote zinaonekana kama hapo hivi, na katika upande wa jinsi ya kuicheza unaweza kaingia katika upande wa manager mode hapo hivi. Ukishaingia hapo hivi utaandika jina lako wewe, kama wewe ukishaandika jina lako utachagua pale ligi ya NBC Premier League. Ukishachagua pale hivi utaangalia hapo hivi timu yako ambayo unaishabikia na kuikubali, kama mimi hapo Simba Sports Club. Kwa ukishafungua hapo hivi utaendelea. Ukiendelea katika hapo upande wa manager mode, ukiingia katika upande wa my club hapo huu timu yako, utaingia katika upande wa takwimu, unaweza kutazama na kucheza ligi kama vile NBC, FA, ligi ya mabingwa na ligi ya shirikisho. Itatokana na timu ambayo umeichagua. Kwa upande wa ligi ya NBC utatazama ratiba ya mechi zako kama unavyoona hapo hivi. Kwamba nani unaenda kucheza naye, na baada ya kucheza mechi nyingi utapata matokeo yako kama unavyoona hapo hivi. Kwa hiyo utatazama matokeo kama unavyoona hapo hivi ya timu zote katika ligi hapo. Lakini pia utatazama msimamo wa ligi ya NBC au ligi kuu Tanzania bara kama unavyoona hapo hivi. Baada ya ligi kuisha utajua kama wewe mshindi au wewe loser. Kwa utaangalia tu hapo hivi. Lakini pia kitu kingine, kama maisha ya kawaida, basi utaangalia takwimu za wafungaji bora na waasistiaji bora. Kwa hiyo vivyo hivyo utaangalia katika upande wa ligi FA, CAF na ligi zingine. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, basi utaendelea kucheza mechi nyingi sana ambazo zinakuja katika ratiba yako ya ligi, na utafurahia kucheza game hii kama hapo hivi. Ukishindwa kabisa kufuata maelekezo na kuikosa hii hapa game, basi tutawasiliana kupitia namba ambazo zipo katika maelekezo hii hapa video, ambapo nitakuelekeza katika njia nyepesi sana, ili kusudi uweze kuipata game hii kali na tamu sana katika simu yako ya mkononi, ili kusudi uweze kufurahia kuicheza kama ambavyo ninaicheza. Bye bye.
Thank you.